Allow me to invite the lady from Kakamega, new in Nairobi, lakini amekuja na fujo sana, current wife to Obinna for the next 4 weeks. Demo Facebook, let's appreciate her. Good evening. Good afternoon. Mko aje? Mbona mko ndani? My name is Millicent Ayua. Kwa mtandao wananijua kama demo wa Facebook. Tangu niingie rasmi, mnaona na shine? Sasa ukiangalia tofauti yangu na Diana B ni bahati tu. Leo nafurahia kukua brand ambassador wa Joy Millers. I'm so happy. Mungu awabariki. Lakini kweli mtandao inadanganya. Huyu msichana picha zake pale kwa Facebook. Diana B ni mweusi. Au umenishtua. Sijai kumwona live. Ndio nimemwona leo. Hizo ni? Sine filter. Unazitumia vibaya. Si lazima utumie filter zote. Unaziumeza filter. Sasa, alright. Next, allow me to invite, I don't know about others, but the only fashionable Okorino I know. This guy dresses like a Luo. Quality. Kwanzia kiatu mpaka kilemba. Allow me to invite Karagoa Muraya. Asante sana. Hi, asante. Good afternoon. God is good. And all the time. Naitwa Karagoa Muraya. And I'm privileged to be the only Mukulino who works for Joy Millers. Acha tuambie Wakulino tunaenda pale. We are going back kama samiko. So, congratulations to us. Otoyo. Otoyo. Kama unataka kazi, uombe kazi pole pole. I won't be evil. Nabura kusema tu uweko kwa hii team. Na hata sisi ujatuongeresha. Unaona vile mahali demu wa Facebook ameka? Saenda kukaa. So tunawapenda sana. Asante sana chairman. Our directors. I'm happy for working with you. Am I making sense? I'm happy. Unajua nimeambiwa na Samido niongee, na by the way, venye tu Samido amerealize tunaitwa hapa, akaanza kuandika. Na mimi nikamwambia, kama Samido unajua wewe unaweza ongea kizungu, usiandike mahali. Naye bahati akachukua ingine pale akaanza kuandika. Mimi nawaomba tu kwa heshima, kama mnajua mtaweza kuongea kizungu, hizo pepa mziache hapo, mkuje hapo, msimame hapa independently kwa raha ya familia. Asanteni. Our brand ambassadors are beautiful. Let's appreciate Karago Kwa Muraya. Next is a gentleman whose future is clearly on the paper. The vice president used to be a man in uniform. Kwa hivyo, huwezi ukajua mahali ambapo uniform inaweza ikakupeleka. Kwa sasa uniform imempeleka mahali pengi. America anaenda kama bedroom yake. Just to perform. Let's appreciate our very own. Okay, so ni wetu na pia ni wa Senator. That's ni wetu kwa ujumla. Ni wetu kwa ujumla. Let's appreciate our very own Samido. The king of Mogibi. Na leo ndio mara ya kwanza amevaa suit ama mshamona na suit kabla. Mimi nimemzoea na uniform ya raha. Thank you.
wacha kuharibu, wacha kuharibia watu majina. Ladies and gentlemen, allow me to say all protocols except. I greet you all, good afternoon. My name is Samuel Moshoki Durango, also known as Samido. I'm a Kenyan artist, I sing in French. I'm so glad to be here today, and I must say I'm a proud brand ambassador, influencer for a super brand known as Raha Brilliant. Kwa Raha ya Fanwe. Thanks. Huyu ndio polisi wa kwanza nimesikia akiongea kizungu from top to bottom bila kukwama. Wacha nione ile alikuwa ameandika. I am go. The first line, I am going to beat your story. I am going to beat your story. How, where I removed from Kamagara. Mali ni mtoka na Kamagara. How you comment? Ayo kizungu ni mbaya. Last but not least, ladies and gentlemen, allow me to invite a super couple. A couple that wakiona Kenya imenyamaza, wanaamua at least watupatie sababu ya kuamka. You may just go to bed peacefully. Uamke saa nane usiku to go to the bathroom. Ukirudi unasikia Twitter imewaka at number one. Wametoa Ruto, must go. Wametoa tano tena. Wametoa Raila is a traitor. Wametoa kila mtu. Diana B. B. Diana na Bahati. Bahati. Five trends, they are the same people. Wanaweza wakaamka waamue kuachana kabisa, kumbe wanazisomea kwa kitanda wakicheka. Ona huyo na huyo vile amefurahi. Please, welcome on stage one of the most successful couple, living couple in Kenya today. Greatest to have ever done it. Diana B and Bahati. Let's appreciate them for that. Kuna yake ndio alikuwa ameandika. Kuna yake. Siwani kukukuku minochi wana wanza ni nani ananilisha wana wanza ni nani. Yes, yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Huyu ndio anaongeanga kizungu kwa familia yetu. Wacha anze. Asante. Good afternoon everybody. All protocol observed. I hope you're all doing okay. It's a good day to be alive and it's a good day to witness this special day. And what I'd like to say is that I am very, very proud to be associated with Raha Premium. We've been brand ambassadors to this brand. We are now clocking 5 years and we've walked this journey together. And just to say this, I cook for my husband ugali with so much passion and I market it with the same energy and same passion out here. I have gone far and wide to make sure that we paint the country Raha. We paint the country Kavagara. And right now, anywhere I go, some people will stop me and tell me, "Aye, Auntie Mado, Auntie Kavagara, ikwapi unga yetu?"
and just to be associated with the best and to witness this amazing day that we are going to be awarded a super brand recognition by a global international company is quite humbling. It's very overwhelming in a good way. And all I can say is that we will continue to make sure that Raha Premium goes far and beyond. I am just happy to note also that we are in Middle East, Dubai, and very soon we're going to be getting to the UK, US, and all that. So also to the management team, thank you for supporting us, and just to make sure that we take this brand to the next level. Thank you very much. Sitaki kuongea kizungu Samido asiniingililie. But mimi nitasema mimi nimefurahia sana kuwa brand ambassador, and I'm so proud to be part of the Raha Premium team. We were approached by Raha Premium like 5 years ago, and at that time the director alitupea very hard task. Alituambia sisi tuko Mount Kenya, and sisi hatutawaambia kitu mtafanya. We want you to be you and take this maize flour national and international. Hakunanga kazi ngumu kama yenye client amekuachia, upange strategy, upange structure, and we are so happy, you know, that right now we can say for the last 4 or 5 years Raha Premium has been a super brand. I believe super brand, you are solid. You came in solid, you know. You are a super brand, but we thank you for coming to confirm that Raha Premium is Kenya's number one. Hizo vitu zingine za ajabu ajabu huko nje, watu waache kutumia, wakuje wajaribu Raha Premium. Asante sana. Wacha kumburuta wewe. Wacha nione yenye bahati alikuwa ameandika.